Nigga. Yo, so, you know, no. in the streets of 237, Dika Manze, Dika Massive Manze, Young Boy featuring all the gang 237, hey. Manze, salimia watu kwanza leo. Ambia watu wa subscribe. Ambia subscribe. Ah, ambia watu wa subscribe, Buddha. Ah, Buddha, ongea na watu, man. Anasema kana dey coach tu ngoma tu. Nasemekana yani. Huyo jamaa na dey yani. Ambition. Yana dey yani imeproduce na beat free na pop music ameza kumix yani pale hivi yani. Na unajua yani kujituma mazee ni fit mazee. Shout out to Youngboy mazee. Ni ujituma tu, hoping one day to deeper tu. Don't really wanna talk about things going through. Mi ujituma tu, very good at the time. So mi ujituma tu, mi ujituma tu, mi ujituma tu. Mi ujituma tu, mi ujituma tu. Hoping one day to deeper tu. Tu pale ameka ni kama drill beat TV na kwa ni kama jaribu kudrill hivi alafu iko Trigga yangu yani na wa the game 237 Massive maze, shout out to you maze, na ya subscribe hapo chini. Unajua the game maze tumemcheki yani pale yani ya kwenye YouTube na jitumu maze, na ningori maze ita come through. But when you press car walk, oh boy moha ukikanga kunok. Mi ujituma tu, mi ujituma tu, hoping one day to deeper tu. Don't really wanna talk about things going through. Mi ujituma tu, mi ujituma tu, mi ujituma tu, mi ujituma tu. Hoping my day to deeper tu. Don't really wanna talk about things going through. So mi ujituma tu, pray to God as you come through. So mi ujituma tu, mi ujituma tu, hoping. Yeah, maze,
yani sema hiyo ngoma yani na yani tu ina soundaje pale kwenye comments. Uweza kusubscribe yani, yani tuambie background yetu pia na kaaje mande pale yenye comments manze. Kama tumekuwa nayo for long yani yenyewe thanks manze kwa support. Kama wewe ni mpya manze, big elephant DON manze official pale yani, na unajua you already know gang na yenyewe.